Papa, ni quoi devoir? On a devoir dans amis. Ou coule, ou vale, ou on est ni devoir. Je suis là pour bien, pas dans quoi on a traité. Je suis là pour bien.
Chef, unapenda nini useni? Donc moi miaka yako. Haujui kama wanako umpasha mimi chakula gani? Hein? Je suis un peu plus jeune. Nina yo upendi nisemesha, nisemesha ta in minute. S'il te plaît. Maram, nilamka eleo. Manake mie, nakamu tu sa. Wey. Ah, wey. Je shimie, kwa kwa ya mwisho. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Il y a un sacrifice qui est un peu plus de temps.
sasa. Mimi nipata kile kuuza vile. Chérie, je ne sais pas 5000 francs. Il m'aimait un beau camion, mais tout ça, c'est dommage. Les femmes, pourquoi ça? Pourquoi? Kizi n'est vraiment Timu Soko Kizi. 25 000 francs de couleur n'a Kizi. Hein? Ni même un beau gars, c'est deux jours, les guillemets, c'est deux jours. Ça tombe, t'es juste. Non, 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 Thomas, on a les guillemets. Non, mais quand même, on a les guillemets. Hein? Qui a tout à faire? Bonne neige de briller. Bonne neige de briller, femme bio, je te briller. T'es l'ami, Ndakouli Paye. Oui, on a une garantie de tout dans les pieds à 6 mois, maison, au centre-ville. Et Kisha n'a pas fiché aux jolies dames, la femme de ton ami. Ah! Ça, c'est simple. Minda pas ta franga za kulipa au centre-ville. Ouais, c'est qu'à la couleur majengo, ou bien on est à Turunga. Je ne sais pas si je suis fille. Ma fille, on est à la wapi. Je ne sais pas si je suis. On a écalé centre-ville. On a la satone, pas na imagination, on a Makingombe, Kitranti. Kili jiwe, kabu tembo, siki ya tu jina. Eske zile sheri deja senona ni enemini yona ningidia. Uone tu jina ako, chichini. Deja ona comprendre ke ni birere. Utwale tu jina timbro. Mabanga sidi. Me kisha mie usike tu jina akimu. Deja ona santire BDG ele karumu na kwa elimu sanganya. Sunaona na musika na gara, anasikia ke niko na mtu mzima. Ona mi. Papa, nisaidie kufanya devoir ma mathématiques, je n'ai shinda sana. Mimi ni fanya nini? Nisaidie. Kunini? Nisaidie. Kila mtu yuko na devoir yake. Ile ni devoir yako, sawa? Umwe nyumba siki kuko siku nishakwambia nisaidie kunani kukuemea, kukulipia masomo. Ile ni devoir yangu. Alors na wewe ni yako. Ninakuona vile. Papa, papa, il faut aller au coin. Maman, je suis énervé. Ah, je suis énervé. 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 Na kulipia ya $30. Kisha wenjo taenda wenjo taenda. $30 ushona ya mvile kuna na. Asoko musante vile na una kitu. Tufe mufranga zangu. Ona nguwa kwanza kimu. Liku wa ya kimu. Ona tufe ule mufranga zangu. Unuwa franga zangu zana nikula. Ona nguwa kwanza. Nguwa kwanza. Uko mvitu gani. Maliza kwanza dosi yangu. Kisha njo tafata vile kule. Kisha sasa franga zangu ze uya na ndevari. Sika masai nisha kamata niko musante vile kwenye kala na mi. Bile napacha nipata. Ona kuya kwanza. Tuanze maliza kwanza hii pla enyo lisema. Si ulisema kila kitu ote ni pla. Kwa uyu ni modifikasyo ya pla na change pla. Uyu anapasha nipatia franga. Oh, nangoa kwanza, ngoa kwanza kimu kwa mwitu gani. Suni batu, unifikisho kwa usheri, mi vishie pale utenda mwitu. Sheri ni wako, nani ya yuwa gizi sheri ya takupitia. Mwimu ujigaranti. Jini kwa katango yako. Ujigaranti ile ya hela kini. Ngoa kwa, mtema kulu naenda. Nda kufikisha mipeke, maki usije nkiete. Na, nita kuliza shwe adrese ya. Ah, ok. Usije nkiete hata vrema. Nda kufikisha mipeke sa. Sao, usikui. Sa, usikate, mina tako rapele sa isa mipeke. Papa, problème yako ni nini? Bo, haiko problème, nitakuuliza hivi huko mwa quartier kuyua kama huko na bazoea pa mwilo pango. Vraiment, adresse et tout question iko sadabu na masukuma. Haiko adresse, nitaka tu kujua mwe, iko kama na bazoea juu na kuona iko soko mwa quartier. Papa huko? Eh, huko. Ai, u garçon mwa lirende za bibi yake. Pardon? U garçon mwa piga bibi yake. Make amwemele yake na amake na mzi yake ata. Kishambo sana nasema za kuelezea. Kama kwa wapi mpoli kweli. Changement de plan. Changement de plan. Mbona ukunipa ma details zote? Ya details ani. Est-ce que unaona kama ule ana haya mwaka na murendeleza? Ndio si alimurendelesha. Sasa ile ndio ma details za maana zinapusha nipatia. Mo hii specialité yangu mu marénification ma couple zenyezi ko séparé. Bien si unapusha nipatia ma details zote. Hapa tuna changer plan. Ku changer plan. Unaona kwa hapo?
Mini na yo kwa wuna ya mamaki na yo babaki, vote wa kwa wuna wa yu. Mbo kisha huko na nini sasa juwa kupenda, wezi penda musika na una kitu kamene. Sime kwa mbele mirangulisha botike yote, kila kitu yote niko na franga hapa. Maake unaweza, sahi zote ziku. Sahi sahi, mini kuna makuta. Tunaenda. Ah, mule njo mwenye hiko. Na kuambia tunenda kwa suna yo kwa wuna? Na yo kwa wuna, njo huko. Tunaenda, papa. Suni, fanya kwanza confiance, mie hii kazi yangu hiko leo njo nilianza. Uwasikia niko profesionemu nivyo nasunayo internasional. Mimi si akukomprende. Kama vitu gani? Ona, tunakuya oa na kupana dot. Ah. Utakia oa mwenye iko mwake na bwanake. Ona sikia. Aba bibi wote benye biko mbunyumba yenye babake na mamake aba kuba autoriza. Kabale banamke wote biko musolde. Na kila kitu yote iko musolde, haina meme pri na kien kiko muduka. Okay. Ah. Tutajua hii mwenye isha olewa na mwenye haya olewa. Juu bote banavalaka mabagi. Horo bagi ni sinya mariage. Sekia weye, usikuwa intimide na bagi, usikuwa intimide na bagi. Mbona bapadiri banavala mabagi na nivaseribateri. Sinye ni moya kutaka kuyua mwanamuke mwenye haya olewaka na mwali olewaka. Sinye gani? Utabayua hai, voila. Saba na muke muko nao mnyumba, anaishi mnyumba. Unaona nanza, oh tufanye jibile, tuvale jibile na meni vale rushungi. Ile ni sinya kuonesha kama lirenderaka. Me antasio, banamuke ni bajanja, tena bajanja sana. Habaezi kulomba jibire na ungali hivi tu, hauna ni kwako, hauna ni nyumbu. Habata kulomba. Jua nini? Partage. Partage ya bitu. Na ya pili sasa, banamuke banalomba kele majibire jua kufunika ele haibu yao ya kutaka, wasiseme walirenderaka, pandake walirenderaka. Me ili ya tatu, babuana, kama buana njumu walilomba. Ni kusema ule bibi iko sumizi. Manake anampendeza. Njo maana weye, usiku nafatana, oh kutaka uyua ile njo sinye ya kutaka kutuyua. Okay, pende basi. Mba usi... Njo umu. Tulikuwa tushua pafika? Ha? Oo, nanguwa kwanza. Umu. Si njo umu. Njo umu. Ngo, basi ngoye, basi utenda ye na hatu ya malizana. Si utu malizana. Kumalizana nini? Franga zangu nizione franga zangu. Ngoa kwanza tumalize hii operasyo kisha nini? Ona hii operasyo mie niko mfinale operasyo. Donke siwezi ingia muli na sina franga zangu. Unanipa franga zangu, tunamalizana. Ona penda makuta wana. Sini zangu nipate kwanza mie ninge mukazi. Ni finance. Asi, nikiona basi sini zangu tu zinatani kuhi. Zinaenea, huko na zanya zinaenea. Sinomba na mini zipite ya mtu. Hapa sionona hapa kabisa tunamalizi. Kila kitu. Kiyo, nonesha za sabule specialite yako mwaimu. Hapa, mie njoni unafanya kazi. Tuwele. Mokiri tura turuwe. Lelo ya yoro. Ebi fasi moya kama nani anakuwa na mtosha mama leo jambo mzee nani kul karibu sana mzee Karibu. Eh, jambo. Unataka kuolewesha?
Ah ah, tu n'as qu'à juste coucouer, ça ça. Na mnasema tena ni haiko ni njoo mko na mtoto wangu. Sasa mtanyoea nini ni kwende kufanya tu. Mnataka kunyoea imaginaire basi. Yule niko na mtoto nasi. Na karake tena hapa hivi. Mungu alichoku kunipatia mimi pasio ya kazi na anakwenda kunipatia pasio ya kuzara. Mimi sizarake tena kitu mnaniona hapa. Sasa mtoto mnitakuwa kimo iko wapi? Bon, en fait mzee, c'est vrai. Musika wako kule kwa naisha na teseka sana. Na gize na teseka, kiana naye chuchini yaka mpenda sana. Akaenda ongea na musika, akaongea na musika, musika akamwambia nisha kosea wazazi yangu. Me, chuchini ukenda una tu papa, anaitika, wazazi yangu anaitika. Mie deja utakuwa umenisaidia, juna mini kwa susini onore fami yangu. Manika ni mino kusikia mnjuri, uo shuko kuongea na nasi. Ndiyo, tusho ongea na papa. Na wewe tunje. Chunga tu akoro yangu. Ndio. Mimi na akorde. Mimi nakwenda kwa akorde. Ndio mimi. Mimi nakwenda kwa. Na kitu kingine kinakwenda kunifurusha kwanza ni ile Kristo wenu uko unasikia. Mko babiana benye mko rare mwe mwingine yetu eh? Ndio. Mwe goma yetu. Ah, Mungu akwende kubariki sana. Okay, sasa mali sasa kuyua huku mfamie mnawaka njori shetu. Bo hapa yombe tena nikwende kuita tena bengine batu. Yuru mi njo responsable ya musika wangu. Na kila kitu kikinuzo kupitikana, mi njo na kiua. Mm-hmm. Omi sita kuenda kubabeba mbari, ya nangu. Hapa kwetu kukabira kwetu tunawaka, na ngombe hii, ine. Unakwenda kutia mbuzi, 12. Ah. Na aksesuari sasa nguo ya baba, nguo ya mama, na bitu mingine, na bidesia kitu kwa. Wepeke unayua kama musika kwa lirenderaka. Na mwanamke wote mwalishirenderaka iko musolde. Na wezi fanya bei ya solde na ya butike mwenyangali kwavo viko vimoya. Na please asha zala. Mwanamke wote mwasha zala iko expire. Me, ndugu yangu chuchini akasema kiana, abana. Kiana kanga mnoko. Inasema funga tena kinyo wako kwa nisikia. Saudi kwa hapo ulikuwa unasema, ulikuwa unasema wewe utakwenda kunionore, ndio kunionore juu mwingine akumonoraka, wewe unataka kunionore. Njoo kunionore pale. Wewe mtu mwenye nilikusikia unasema poko msomi. Acha
kuakili yako kabisa busomi ni unasoma njoo kwende kunitukania mtoto niko kusorde acho ku expirer ah pardon nasema pardon nasema unirumie uko nasikia nioneshe soko nyewe na kwenda kukutia bana mke mwenye acho ku expirer bende biko kusorde nioneshe nabo kwa msani niko nde kutia basi sasa litokaka hapa iske na alikulaka alikulaka keba na yo keba Siacha rendera. Acha rendera ndio maana tuye tunasema tu juste upunguze kumali, upunguze kumali. Ndio papa. Haizi kuwa na bei mwawe peke papa. Munaitilize terme mbaya, munaitilize terme mbaya. Nataka na mtu alifanyaka makosa mbele lakini dignity yake inabakia tu dignity yake hapana kumutia sasa vile sorde. Bon, tumuite basi. Expire, sorde, expire, sorde. Bon, tumutia simu nini gani basi? Ju haiko kwapo. Mzee haiko kwapo. Tusaidie papa. Utusaidie wewe peko bielewe uone mwanamke mwiko kwavo na bazazi yake tena na alitoka na benediction ya bazazi yake hapana. Pale njoo kwenye ulipocho kwa njia. Mimi hapana kuchirizele materme ya masorde. Ah, muzika wangu eh. Unaona kwenye unakwenda kunifikisha na si. Ah! Kani kugisi kunasema pale hivi. Anake mtakwenda kuleta basi ngombe mbili. Nambuzi sita. Bon, okay mzee, mie vraiment pale nasikia me hatu ya fika kubei sasa kuyua kama bei ya mbuzi. Si ngombe tupunguzake bei, kiana. Si tunawa ngombe ni sengi sa tu, sengi sa dolari. Nambuzi ko tu sa dolari. Bon, okay mzee, sasa ungeto acha tu jise tuonge tu diskite tuone kama. Ami sina probleme, mwende tu hakuna probleme kabisa. Hmm, chichini. Papa. Me kiana kwa sensei marangaze. Nasi. Leo kabisa nasi wewe banacho kukuchea unakuwa wa sorde nasi. Expire sorde, expire sorde. Mbili tembe mbili kabambi hivi nasi. Ah mtoto wangu nakwenda ku déshonorer beauté yako eh. Kuona upendo yenye chichiniko nao kunasi anaona ile ngombe mbili ku $1000 moja 500 na ile mbuzi sita ku 500 ile binawezekana tunakubaliana kwa hiyo Mungu akubariki sana ndio Mungu akubariki chichini uko nisikie lakini ndio natoa kuuliza tena hivi tunakubaliana mimi sio kana tena itakuwa tena vya kwenda kuuzisha mashamba kwenda tena kuuliza Wana kama ni hii tu wakati mko nao pale basi. Eh ndio mko tuko nazo. Hmm? Sasa mzee. Na kwanza na mama haiko mwenye ndoro mali yote na kwaka na mama naye iko papa na mama wote biko pale unawasantira hapa tuone mama. Bien. Simuko banaume. Na kesho mtakwenda kuzara na niba toto. Mwanamke ni mtu mwenye donana na shetani hivi. Kana roho mimi naacho kupikia hapa hivi mtoto wangu anakwenda kwenda seta yule wa mamake. Mko nisikie. Kisini wewe uri mtoto kuniambia kusema ni kwenda tena kumita mamake hapa. Kana mnapenda basi mama akue hapa hivi muongeze basi mimi ya mama hapa. Ah, hapana. Eh sasa. Mwasikue. Ah. Eh, ndio mzee. Naona dokima ya. Mko mnaniogopea? Pana. Mwana nisekia? Hapana. Amuko sile na mie? Haa. Mi njo baba nasi. Na mi peke njo nilimuzara nasi. Aute sikiaka sebe mtoto ni wa mama. Mi peke njo. Na nitakwenda kuwapatia. Nitakwenda kuwapatia dokima yenu. Sama problemu. Mwana nisekia? Ndiye. Eh chichini? Ndiye. Nitakupatia dokima. Mi njo biote. Mwana nisekia? Na tembea mamingini mingi hapa hivu kwa nisekia. Hili tembea mamingini mingi. Maropolo vile, ma Elizabeth vile, ele yote buko unakonda kuona pare, mini litembea pare hivi. Bajungu si tulikuwa tunapita na wanapita hivi, unamone hivuko nasikia. Tresi virize, ngishi mnanyona hapa, nitakonda kupatia. Na lakini na usi sababu kana kungani maaksesuare zengine. Ndiyo papa, tunayaka kuko zengine zitongezea saa mariage civile, vyote tutabileta papa. Eh? Mi nakonda kubaretea dokima. Usi nyogope, mi niko civilize, huko nasikia. Eh? Kana za civilize? Écoute, vous retenez un document.
vraiment merci kaka. Ninatika sasa vos spécialités. Nakwambia mimi niko specialist international. Vraiment merci sana. Marelation. Kama hapa tunapata vivi. Kama leo natakuwa Marie, vraiment merci sana. Na ndakuongezea tena nyingine prima. Ile ndio wanaitaka Uruguay. Mimi vraiment ule mwanamke nilimpenda sana. Na nilikuwa tu obligé kupana kila kitu yote juu nifike kwa hii hatua yenye nafika. Juu mie antukani kwa ndeza kufa juu yake. Nisha kuambia vitu ya kukufia na juu ya bengine tuyache ba solda na ba polisi saa hapa. Vraiment ule vraiment nilipoteza sana. Ona weye kwanza unapata mwanamke. Sunona, unapata mwanamke bie. Vraiment ule nampenda sana, sana. Nilikuwa na wazaka kabisa chuchinia huko hata seri. Mie niko serebu kila kitu na niko mobjectif. Nilikuwa leo ya kuona nina maliza vile vyote. Sasa mpata? Mais ile botique nilisolde yote. Kila kitu yote jo nifikia. Ona, mwenye anapata mwanamke ndio anapata kitu kia maana. Mwanapata mwanamke ndio anapata kitu kia maana. Vraiment nafurahi sana mwaisho. Ni mimi ndio nakuwa nayo si sumbuke mimi ndio niko nayo si haiko. Ba, okay, mimi ndio Hakim, specialist international ma relation amoureuse. Na réunification à ma couple séparé au niveau national et international. Na mekuya juste kusema nikutoshe mwa hii violence domestique na hii kidnapping yenye kwa mumu kukurudisha bwanako na njoo yeye. Pardon. Unasema? Spécialiste international en relation amoureuse. Pale nisikia. Vile bibi nafata unasema? Oui. Wako renifier ma couple les ziko séparé na kuona gizi naweza kurudisha kwa wanako na kama unaweza funga vitu yako sasa hivi ma je suis prêt. Hapana wewe fukuza hii na document baba kwa na reconnaître que document dote ya 30 minutes unaanza kudote. Hapana ni document hii baba kwa nyama. Baba kwa nyama sasa signer dote. Hawezi kamata hivi ukosea bwana. Adabu na niko hapa. Nje. Ona. Nje. Ona ni bwanako ule mko na document njoo hii. Inje ndo kimando utafukuza mwenyeko na facilitate ndoa yako hivyo. Mimi ndo niko na facilitate ndoa yako. Nini? Tu fais unanipatia franga zangu. Unanipatia franga zangu. Basi ndio mimi nilituleta. Mimi kwanza huyu anataka nipatie franga zangu. Haiko vitu wewe. Tuleta nipatie kwanza. Kwanza leta bankoni. Mimi unaniita ikoni. Mimi unaniita ikoni. Banaume ndengane mzima. Unaniita ikoni. Matches in pits. Ona vya upite kwanza mie si yuu. Vya upite kwanza mie si yuu. Mie unanipatia franga. Tumalize kwanza hiyo. Mie anapasha nipatia franga. Ona vya upite yenu mtendesha nyuma na mie franga zangu napata nipatia franga zangu. Watu unaona shibaga tu mwangu mwingine. Mie huko nanika sanga tu mimi nanika za kwa franga. Wewe nishakufanyia. Hawezi niambia mie franga zangu na pole pole tuanze. Ona vya kufanyiana kule mtendesha na mie franga zangu mimi napata nipatia. Tumalize kwanza hii dossier. Unapata nipatia franga zangu. Ona mie kaka kama bila bibi yangu. Mie na mie sita mie ni franga zangu unanipa. Vya bibi vya mpite unanipatia franga zangu. Mimi unapesha ni devore franga zangu. Wewe unapesha ni devore franga zangu. Sheri biko aina. Unapesha nipatia franga zangu. Unapesha nipatia biko. Nini hii? Hakim.
Mimi anapenda kupatia franga zangu. Wewe hauni devore franga yangu. Sasa gani? Tuanze maliza kwanza. Bona kwanza huko na dossier mbili. Ya kwanza unanikula franga yangu na ya pili yenyewe iko grave. Unaikala na bibi wa watu. Nani? Bibi wa watu. Bibi ya Chichini. Wao wapi Chichini? Eh, wewe unafurahia kuikala na bibi wa watu? Chichini bibi yako ni wapi? Eh, ushamoa. Ushamoa. No. Ona dokima. Hapana. Dokima ofisi ya baba. Nasi si mafam. Si mafam. Dokima ni nini? Dot. Do, aiko bia kukusa na franga zangu unipatie. Dote ke iko rekonu na ikala na bibi ya Chichini. Chichini. Na franga zangu unanipatia au swa. Yangu Chichini rafiki yangu. Oh, na iko bia urafiki. Eh? Si mon ami. Na iko bia ke nasi ni bibi yangu. Mas pardon. Sikia, wapo unanipa kwanza swa tu unanipa franga zangu au nakanga kwanza nyumba mpaka sasa unanipa. Nini? Nini? Unanipa franga zangu. Unanipa franga zangu. Au swa tunakanga nyumba hiyo. Eh, unafikiri. Bibi ni wako. Dokima hii inaonesha keni bibi yako. Wewe usisikie raha, upange mariage yako tu tranquillement. Si dokima na ndio tungelipasha enda naye sai sai. Na ndio mbeba na bila kupaka mariage. Si faut tubimalize sai lakini. Hapa na huko nakanga kwanza. Na kwanza niko. Eh, kwa sana dramaze kwa. Karibu wangu meza. Eh. Dramaze kwa. Na mapongi. Hey, vyote viko hapa. Ona ikasa kwanza dokimango ya ndoa kwanza. Hii ni wako, wewe nisikie. Wani vyako. Gari uko humu ni kukula. Nisikie huru. Kula pome, nisikie huru. Lakini vraiment. Niko na shiko. Niko na jisikia sina tapiti. Ona, mimi nimeperdre bia mingi sana botique mzima nimeiombesha juu ya ule mwanamke. Ona. Hapa ni na kwa resultat sione kitu yenyewe ninaona. Bibi ni wako, wewe usikie tu basi na mwana dota akakisha. Unashindwa mwana dota akakisha unashindwa préparer mariage. Si unaprepare kwanza mariage. Mimi si ya comprendre hivi uko anifanyia. Muko wa nani? Wewe ni nani? Je, mtoto wa mwanai mwanaweza fukuza. Eh. Ona, hii ni guvernema mpia shengi hapa. Ok? Hapa partiri ya saa imi njo baba mwenye nyumba. Na hii njo baba hako. Papa? Chichini. Eh, regime ya mwenye nyumba isha shanje. Mwa shkone mwopeo. Esko na hata maide na ima. Kwanzia saa hile vya vienu ya mafranse vina ishi. Kwa unataka sema franse unenda pati. Ok? Hapa tuko na 4 langi nasionali. Na eri, no, 4 langi ofisiali. Kiswahili, Kikongo, na Kiluba, na Lingala. Ifolo ba munoko ya Bakoko. Bakoko na wenjo kusema nini? Tate. Wewe aunge sema tu tate na binapita fasilima uliko useme kama koko ili koko tena ni nini? Kwanza unayua langi ngapi? Mie zote za Kongo nayua Kiluba, Kikongo kwa mfano nikikwambia munyinyu wa nzuri. Unaona hiyo? Ah, njoo nini? Munyinyu wa nzuri nyama ya kuku. Unaona huko sispe kwanza na wewe muhimu lugha nasional. Na huyo hata na wewe atamwa. Ona. Mie vema. Hautakula. Mimi ninaenda kwanza. Bibi anayua piga hivi. Mimi bwana anashindwa oa. Chichini ungeonza tu kuimboga. Huyo bibi amwacha. Na erezi maana huyu Mungu ashamkupatia. Ule ni wako. Basi nitakula nyama na ndimu na ndao na ndimu. Mungu anamupigia mzuri mimi kuoa kinashindwa oa. Prema ni nani? Nenda angalia kanda prepare hii nani nani. Ndio. Chichini, sitakutosha. Nachoka sana na inaomba nipumzike nikule. Wewe prepare ndoa. Zuri leo tutasema mariage ni wako. Si ndio? Ujikaze biko hiyo mu seriosite. Sasa nikule. Sawa. Sijui tuko pamoja. Sawa sawa. Ona na wewe umekaa pale tunakula sasa. No. Doka huyo sikia kama unapenda niambia lugha ofisiali. Tusikia leo sasa.
jusqu'à à l'aise, niko papa gentil. On a barricadé au pata papa gentil. Ok. Si tu es papa gentil, tu peux m'aider alors de faire le devoir. Devoir égal. Mathématiques. Il est déjà couru, niko na wezaka koi mathématiques. Na il est ma camarade. Il est niko na wezaka. Ma kenya ndi leta. Bio. Devoir égal wezaka. Ulisha mpaka nivue ya hivi papa. Kuna ulisha na mwanaume mwenye sipenzi. Eh? Esiko ulisha kwanza avi yangu. Lakini we nasi. Hii siku zote uliendaka. Njoo kurujia, njoo saramu ile pale. Hey. Papa, njoo ni dezonore mnivue ya pata hivi. Ah. Nasa woko nakwenda kusema hivi. Mie, siku kuliza avi yako. Juni kwenda kukuolewesha. Wewe uliulizaka vi yako, uliulizaka vi yangu, sio uliendaka? Ni yangu. Na mama nakuitikia. Mama? Mama yako haiko. Kuya kwanza hapa, kuya kwanza hapa mama yako haiko nicho kumtuma. Nicho kumtuma mama yako. Mimi naweza sasa unakuya. Juu tukwenda kupanga mariage. Mungu acho kukupatia mariage, tupatie officiellement. Ndio unakuya tu ku. Mariage ya nani? Unasoka niko mwangu papa. Hapana papa, sikukua nakuazia hivi. Mariage ya nani? Kwa nani? Kwa nini? Ya wapi? Ya! Emani tizu. Eh? Mina yuwa tubu anako ni chichini. Chikuwa? Chichini! Papa, ile mariage utenda mawe peki. Mie ni kwa mwangu, unihurumie. Nani Nasi? Yee. Nasi? Mungu akusaidie, ukwende kuona. Gizi macho yoko choko kufungana, angalia sasa, no, angalia mjuri. Papa, hauna droa ya kuniolewesha vile, mina droa zangu, hauna droa kunibeba tu kumana umo mwenye unapenda. Amanaki misa vile baba yako, misi na droa kuwe mtoto wangu. Misi na droa kuwe mtoto wangu. Chichini, njoo mwane yako. Enda mwane mariage unyo unapenda, enda mwayo. Papa, mini kwa mwangu, hautakia nitosha, hautakia leta droa zako mwangu. Ambo? Eee. Mini kwende kwede bunyumba, amanaki unikamata baba yako na nigeuke. Toka. Nita mina sema toka. Niko kwetu. Ah, papa niko kwetu, ni nini? Uko kwenu? Sasa kana wewe uko kwenu. Mimi niko wapi? Manake mimi nikwenda kurudisha mali juu yako wewe. Mimi nikwenda kurudisha mali juu yako. Eh? Akili gani wewe uko nayo? Akili gani uko nayo wewe mtu mzima kabisa uko nasikia? Eh? Niangalie kiwelewele sasa hivi bwana. Uko huyu mtoto anakwenda miaka 7 yote, miaka 7. Panako nyanguzi mwe viki wedoje kinakwenda kumubebesha mimba. Mwenye misi yue, na veste misi kuvara. Na kiatu abuda chikuvara, mama haki akufunga tena kikwembe. Kisha leo, mtu nakwenda kumuowa, akwenda kinikoroge. Mie, mie, ule mwenye kumubebesha ka mimba. Siku nitakwenda kumuona. Kana ye akufe, mimi nitakufa. Unaona kumpe monte. Ah, unisamea, haiko monte juu yako, karibu mgeni. Hapana, karibu mgeni. Haiko we, ni huyu, huyu mtoto huyu kiwelewele huyu, na ule nyanguzi wake, kama ni kanyangu nduka wapi. Papa, huyu, ya, haiko juu yako. Haiko juu yako. Huku monte sana po, papa, ni problemi ya kubada hata kesho. Kwa tu monte, na kesho kwa tu monte. Karibu kukiti, eh. Jisantile huku, huku, huku nyumbani. Nikuwa niko na kwenda kupitisha. Basi kwa hii nguo wangu ananizimishia tanga moto basi. Ulikwenda kuogopa? Basi mwana uko monte sana. Au usiniogope. Nda kutia ta kesho disko abi. Usiniogope. Biblia ndio inasema kila kitu kuko kwa wakati. Ile ilikuwa tu wakati hapo kule. Habari basi zingine. Mzuri papa. Eh. Ah, hapa ni kunyumba usiogope yako. Bo, mimi ndio tufe. Ndio tufe. Nilikuwa sema tanda kia kuona hapa mwai semene. Kujichongea. Ah! Wewe njoo bale bale tuiba masinga hapa nyuma? Hapana, hapana papa, hapana, hapana. Mimi ndio nilikuwa naishi na Nancy. Ndio nasema familia yangu yote ikasema waide jo. Pika kwanza virgire pale. Tezi. Kiana funga kwanza kinywa pale. Manake
ule nyanguzi mwenye nilikuwa niko natukana. Ilikuwa njoo wewe. Na kutukana fois deux. Na rudisha ile bichambo te fois deux. Unasikia? Ah! Ino mwani no. Maneno après kunizalorisha seta yote njoo nakwenda kuniona sasa ukwenda kuchongea. Unataka kumalizisha sasa kitu kile ulikwenda kusabu? Ah, nikanjo chichongea jue fami yangu tukishe wote mwa i deux jours. Donc elle pas nous. Simama kiti bwana. Bwana sikia wewe. Eh? Manaki, hey! Mko mnacheza na watu wengine? Hapana, unataka kucheza na mimi? Hapana papa. Unataka kukimbia? Hapana. Au utatoka, au utakunitoka, atoko nisikie. Nakumia papa. Sasa hayo tunakwenda kubeba mtoto wangu na msomeshe kule maternelle. Unambeba kuburi. Ekole primaire yote nakwenda kufuta certificate, unambeba kuburi. Na kwenda kujipiganisha kwa university. Unambeba kubure. Eh? Pardon. Wewe. Mimi nasema attention, eh? Attention. Nilikuwekea kitu. Mpesile wewe. Nicho kukuona sura wewe. Au unakwenda kukimbia? Sawa. Tapi pour toi roche sikukubana. Mais la prochaine fois utakwenda kunisentir wewe. Imbwa. My bobo wewe. Chunga, chunga. Bana kuna ah! Sawa. Wewe uko si ni devoir à domicile? Devoir à domicile est-ce qu'il n'a quoi? Si il n'a pas quoi de devoir à l'école. Comment bazazi batoka na tuma batoto kwa masomo walimu wafundishisha nao wanatotumia sasa che bazazi tuwafanyie ma devoir sha tuna bakufanya? Si ni obligatoire. Obligatoire sasa franga tunabalipia kan ni za nini? Devoir gani kwanza hii? Mathématique. Première question. Effectuer. 1 moins 3 sur 5 plus 6. Ok, sawa. Bon, il est quand même effectué. Il ça non, non, non. Si tu as effectué. Si tu as effectué, tu as effectué. Tu as fait un peu de temps. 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 X sur A fois Y sur B fois racine au carré de 125. Bon, kisha hii x hii iko na kazi gani bali? Element inconnu. Sasa itakuwa inconnu na mimi niona k na niona b b k ni x. Lakini bali mwana yao akoroga tu kumamo. Hii ni element naona itakuwa inconnu hai. Kisha hii ya tatu. Compléter carré magique. Sasa itakuwa carré magique na wewe peke unaanisha una gani carré? Aone gani mko 13. Eh, si, si, 14. Si, tu as calculé, je joue pas tes 34. Ça, ça, comment ça, c'est n'a quoi magique? Bon, I, ça, ça. I, ni 5 exposant 3 fois 5 exposant 2 fois 5 exposant 2 est égal à la racine carrée de 30. Mm-hmm. Est égal à 4950. Voilà, n'a donné mes réponses et n'a mené ta place. Ah, ah, I, John, fanisier, I, na, I. Ça, ça, bah, dis-moi là qui. Abifundisha ta moto kitu mwalimu bale. Sio utafute rafiki. Na itafuta na bila FM kazi, mkazi hakuna mwashani lomba sasa kazi. Asa utiera sina ukare Y. Sio tu ni kutrouble tu. Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Hii devoir est pas le mien, hii shamaisha. Hii mwana ta kuuliza hii unamwambia ni element effectué. Déjà je effectué, je ifanya ni 55. Hii anasema ikoni, hii ni koni. Imagique iko magique parce que peko chona bien carré. Sonia bien la joie mathématique. Est-ce que c'est you? Est-ce que lokwayo kama hii wewe sikuwa ita inconni. Na mimi nakwambia kai inconni. June yon. Bo na hii ushapata response. Voilà, unaweza. Ah. Voilà. Unaweza. Est-ce que unaweza nisaidia nyingine de voir? Oui, tena mathématique uko nambi. Hapana, hii kwanza tutie tuje. Okay. Rafiki yangu akika lab. Rafiki yako yeye hana kwao? Asi wazazi yake washamtupa. Na haya, maake washamtupa yeye yuko hivi. Ah. Iko tu me wazazi yake washamtupa. Sasa kama wazazi wanaweza fikia kutupa mtoto. Mbona iko sasa wazazi mingi washakuwa biureweli? Sana tena sana. Wewe unaweza zizalia mtoto
Wepe kuna mkomalisha kisho kuna mwabandoni. Kisho utasema kuna akili mbona ni bazazi ni biwele wele. Tena na babaki anashitapa weni hata timiza. Anasema babaki kosa asha kwa kiwelewewe. Baba wa mingi wa shafu wa kivle, mana mina mwona ni kiwelewezi. Kiwelewele sana hichi. Mie sasa kumonesha kama mie niko gardia watoto. Umulete. Sai, sai. Oh, ndiyo, anapesha kukia na nikala. Kwa mingi gani hapa? Tuko juste ma devoire. Umulete sasa hivi. Voilà. Maman, bye. Tu vas où comme ça? J'arrive. Sasa, oui. Awe neza fika mwa watu. Unakutana chakula kumesa deja na chiservir. Kuko makwambia ni yako. Bo, nilikuta tu isha jipanga, isha jiservire, nikaona ke ni mie tu njo nikona kosa. Baka kwambia wali kupangia. Sema tu niju mai njo ulisahabu. Kama oneza nipokeza ku mai njo inakosa. Wanuna mwore jidezo kabisa. Haa, nivere tu ya mai tu. Ya mai tu. Me, vrema unayua piga sana. Icha kula vraiment tu mérites tout le mérite de tous les hommes. Hakuna mwanaume mwanaweza dharau hii karite yenye uko nayo kwa kiki. Ti prepare très bien. Vraiment na Mungu akubariki endelee kuchunga career yako ya kupiga. Fait tout léo léo. Non, bon, mon amour, que ni mouvebe tout ça. Léo léo ni malise le. Sasa, uta doté, non, si mouton a préparé comme mariage. Ah, mais si comme mouvile à ma préparation à ma mariage, bon. Mini qu'on a besoin, moi, Bibian, ni mouvebe tout léo léo, viché tout pas. Oh, non, bon, on a poupa zamingi. Non, aïe quoi, mouvia ma poupa. Mouton a j'y préparé à kabie. Pas chaque fois, on a akili. Y'a toujours un mouke gagne mouna penda. Ou elle est ouelle ou na hacha. Mais vraiment, ou le mon amour, qu'elle n'y était sa sang. Alinite sasa. Wote ndapenda mwakupendi. Na unajipermete tu kuenda kwa kwanza ulienda nani wewe? Kwanza vraiment félicitations sana kama leo ninataka kuwa marié ni grace yako. Wewe ndio unataka na kuwa marié. Mimi. Mbona uko kiwelewele sana? Kama uko na shemelange vitu kwanza unaenda oa. Mwe hakutaki, unakia ni singizia na mimi. Kia nilikuwa mume wako huko mzima kwanza. Bosi ku comprendre akini. Unaona? Inaomba uko na yeye aangalia mletrovise. Mie sipenda kebile ya maletroviseri. Kisha sasa ukenda fanya aksida. Mine ndaka ava. Inomba kwa tukona angalia nyuma hivyo. Unangalia nyuma angu kuko nani, kuko nini. Ataba kusema sema mwinchi. Aba sema sema ni havana batu nyuma. Mie siwezi angalia huku nyuma. Jubi huku nyuma bine nitesa. Njoo sasa. Mie angu ni mbele kabisa. Kwanza huku nyuma. Hakuna mwenye alinisaidia kunisindikiza mbele juni ho. Kisha utapenda musika mwakupendi. Njoo buwelewele mwenye niko na kutosha. Mie ule mwanamuke gisi alinitesa. Hii miaka zizi napite, nomba na mii mumwaka moya ni kizali yako watoto mbiji. Maake ni kitesi. Wana huko kiwelewele kwezi. Utanitesa? Kiwelewele sana. Mumwaka moya, unizali yako watoto mbiji. Wow. Est-ce que nous sommes en train de comprendre? Est-ce que nous sommes en train de comprendre? Est-ce que nous sommes en train de comprendre? Nous sommes en train de comprendre. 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 Nous sommes en train de kiwelewele sana hivi. Na niko pre kukukamatia defense yote kuheshimisha vitu tatu kabisa ndakuheshimisha. Ndakupenda, ndakuheshimisha na ndakuvika. Na hapana kazarao ya hivi. C'est vrai. Kupata banaume viko correct ni sa loterie. Soit tu tombes sur E, soit tu tombes sur nous. Mais siezi itika ni ku bakone na niko.
Kofie bien, una merite bia mzuri, una merite. Wanaume bebiko onete sa vile nilivyo. Tu na kupenda ndio sana. Kana kimbia na hiko akambia upike angalia nyuma angalia retroviseur utafasi sinjoi ikanenda sasa jingizisha mali ile sasa mali yako ikipotea binakaona sasa mtu anaona kambali yuko anatembeza kana yuko anaona retroviseur eske hakuna gari nda kwenye nyuma hakuna bienda tunafasi sasa tida Ulisema wabakuba nifukuzo mumuake. Hei, alikuwa na deni, waka mkanga nyumba, bibi na mtoto. Maiko naona kangi wako. Apana, niko wapa jitu wa masomo. Kisha, mama kako wapi? Nilimwacha hapa, iko tu, iko sa, iko tu hapa, sama iko tu pale vile. Nisijo. Kisha, mwalitika nikikala hapa, ni ton nouveau papa wala babako. Mon nouveau papa, il est gentil avec moi. Il est gentil, mais on fukuza babako na mamako. Kisha babako neba mfukuza mwaki akaenda. Eh, atana nini shamshangali. Kosi famiano ni abadenge kweli. Chunga kwanza pale mimi natende ta papa. Papa wala nouveau papa. Papa. Sisha kwambia mimi niko mvuria basi. Kama ikafika kwa ndoka. Ushachelewe shanga. Akasema hivi na reconnaître franga yako. Ubakia si na jamaa yangu niende tafuta mburu. Eh! Okay, papa mwenye nyumba akasema hivi. Si ndio? Akasema hivi sina franga ukulipa. Na niko na volontaire ukulipa. Bas, unichungie basi nyumba yangu na familia. Papa mwenye nyumba akasema, si ndio? Wewe basi ulikuwa pale. Papa mwenye nyumba hii akasema, unisaidie ni shimame kunyumba yako na natandani kuna kulipa kisha mimi ndakuya na sisi tunamalizani kuache mwako. Okay, mwenye nyumba alikosa franga kunilipa na njoo nikamkanga hayo. Sasa niseme na sasa. Papa Johnny ni nyumba za shimame zinapenda tu ziende detruire nyumba za watu zina shimame. Ni hapo ndio bana franga yangu njoo inanileta ingekuwa franga yangu singefika hapa. Na please franga yangu na sasa tafika tu mimi ndatoka. Maman, Ryan, voici ma maman. Maman, voici mon ami Ryan avec son père. Baya, uko maki mulozi, uko nyoka sumu ila direct away. Uko mtu mbasa na chichini. Ona, roho yangu iko na dunda mu 75 degree. Uh-huh. Asa onde regle probleme zako na mimi niende regle probleme zangu. Kwanza daire na siti enda kule hata. Ona, chichini, pia. Kwa mpole kwanza. Shewe tuko tellement monte sana. Asa wewe tulia kwanza. Ndema ndema chichini. Sinaona ile mali ulipana kule kwa ule. Mhm. Pita kurudisha bibi yako. Na kuna problem. Gisi unaniua. Eske mie zile franga zote mie ndatosha wapi? Sasa ulikuwa na bibi ya watu na uye kama utatosha zile franga. Ona nakupatia proposition ya pili. Sikia bibi. Tio kwanza mimi sasa ile kwanza sio. Proposition ya pili. Si shazala na ule mwanamke. Ndio. Mwanamke wangu mwenishao. Ni mtoto moya. Si yangu. Sasa unanipatia ule mwanamke. Ni nazala naye. Ah. Nikisha confirmer que mimba inaingia bien, nina mkurudishi. Unamchunga na ile makaprice zote timu mtoto atazaliwa. Akishaeleza deza, unanirudishia ule mtoto na ile mali na kupatia intérêt na hiyo. Chini wake. Make mimi ndio nyetu ni ticket tu yangu ni kumpane umuzale yako. Ah ah hapana. Nipe atatu. Nipe ile hapana, nipe atatu. Sikuwa ku comprendre.
Papa, ni pia tatu, il a pas ni pia tatu. Ni pia tatu. Pole pole papa, ni qu'on a raisonné, on a zané kukupatia réflexion ni muza. Ni pia tatu papa. Bona. Proposition ya tatu. Ni pia. Proposition ya tatu. Nda kusaidia. Nda kusaidia moshe. Kutosha akimu mule mwa ile nyumba yako. Chichini. Wewe gisi mna kwa depuis zaman, depuis mtoto, wewe zina kuwa pa kale mariage. Wewe hafai kitu bila intérêt. Ile ni kweli. Sasa wewe zanambie mwaiko penye wanataka tosha akimu mwangu juu. Wewe ndio mlete. Njoo nilimuleta ubi deni zile ulikuwa nazo zake njoo ziliacha nafika Mungu. Akimu na deni depuis zaman. Kisha. Bas. Na kusaidia tu atoke mule mwa. Wewe nambie intérêt kwa ligali mwaiko. Tena msome sema niko jamaa. Oui, jamais. Oui, oui, oui. Quand même, Nanjo, il est tout de nous saluer. Mon cher, il est tout de nous. D'amoutos à moi, il est nous. Ah. Jimmy. Bon. Je sais que chérie nous conseille, pardonne-moi. Donne-moi encore une dernière chance. Merci, merci. Pardonne-moi, chérie. Pardonne-moi. Quel complot? Non. Pas quoi, t'as complot, pas. Comment t'as déjà couffé? Et puis, t'as ni choukou, vraiment. Je sais. Tout le monde a collé. Allez, rendez. Non, madame, que moi, allez, rendez. Si ça m'aime, madame. C'est vrai. Quand la nuit va bien. T'as pour ça, madame, que moi, t'as échoué. Je suis là. Je suis là.